And have to greet you. We have been married 48 years. Tumekuwa kwenye ndoa kwa miaka 48 sasa. And we have three wonderful children. Na tuna watoto watatu wazuri. And how many grandchildren? Nine grandchildren. Na wajukuu tisa. It's so good to be with you today. Ni njema sana kuwa pamoja nanyi leo. It's a joy to know that wherever we are in the world, na ni furaha kujua mahali pote ambapo tunakuwepo hapa duniani. We meet brothers and sisters. Tunakutana na kaka zetu na belong to Jesus. Na dada zetu ambao wote ni mali ya Yesu. So our heart is connected. Kwa hiyo mioyo yetu imeunganishwa nanyi. I don't speak your language. Na siongei lugha yenu. But I speak your heart. Lakini naongea katika mioyo yenu. And I just want to say thank you for having us. Na ninataka tu niseme asanteni sana kwa kutupokea. Bye-bye. Mungu awabariki. In all the years my wife and I have been married, miaka yote tulioana na mke wangu, we have both gone through school together. Tulienda chuo pamoja. We both have master's degrees that we went through school together. Well, we both have master's degrees. Wote tuna degree ya pili. We have enjoyed an amazing life together. Tumeishi maisha mazuri pamoja. And adventures with the Lord. Na maisha yenye furaha na Bwana. I can't think of anything that would have been better in my life to do than to serve the Lord with a godly woman. Kitu ambacho naweza kushukuru Mungu ni kwamba nimemtumikia Mungu na mwanamke ambaye we have been on many, many adventures in the mission field. Tumekuwa na wakati mzuri kwenye kazi za umishonari. And something she made mention of reminded me of a time. Na kitu ambacho anaikumbusha kila wakati. We smuggled Bibles into the country of Romania many years ago. Kuna maeneo ya Romania ambako hakuruhusiwa kuingia na Biblia lakini tuliweza kupeleka Biblia pale. We went to a pastor's home who had already been in prison for I think 7 years for Christian activity. Tulienda kwa mchungaji ambaye amewahi kufungwa kwa miaka 7 kwa kufanya kazi za Mungu. And as we were carrying Bibles and different Sunday school books into his home, tulivyobeba Biblia zetu na vitabu vya Sunday school kwenye nyumba ya huyo mchungaji. In the dark, knowing that the secret police lived right next door to him, usiku tukijua kwamba kuna askari anaishi kwenye nyumba ya jirani pale, I remember a moment when his eyes met my eyes. Nakumbuka mwanamke mmoja alivyoangalia macho yangu. I could not speak one word of Romanian. Sikuweza kuzungumza neno lolote la Kiromania. He could not speak one word of English. Na yeye yule aweza kuongea neno lolote la Kiingereza. But when our eyes contacted, I knew this is my brother. Macho yetu alipotazamana nikajua huyu ni ndugu yangu. That I will spend eternity with. Kwamba nitaishi naye milele. And I could see in his eyes the same thing towards me. Na nikaona kwenye macho kile ambacho nikiona kwangu. God's kingdom is so vast. Ufalme wa Mungu ni mkubwa sana. With so many beautiful different people. Na watu tofauti wazuri. Doing things differently. Wakifanya mambo tofauti. But doing them under the King of Kings. Lakini wanafanya chini ya mfalme wa wafalme. I love being in Africa. Napenda kuwa Afrika. This is from the Ivory Coast. Hii shati ni kutoka Ivory Coast. I love all your outfit, your clothing, your beautiful clothing. Napenda mavazi yenu mazuri. But I love the joy that you have in worshiping the Lord. Lakini napenda sana furaha mlionayo mnavomwabudu Bwana. If we could take all of you to the United States. Tungekuwa na uwezo wa kuwachukua wote tukaenda nanyi Marekani. I think you could spark a fire for American worship. Naamini mngewasha moto kwa ibada ya kuabudu pale Marekani. An awful lot of American worship is almost like a performance at a nightclub. Ibada ya kuabudu Marekani inafananishwa kama zile shughuli za kule kwenye night club. They darken the lights and have lights going around in the room. Wanazima taa alafu kuna taa fulani hivi zinawakawaka. And they worship, but it's not the same. Lakini wanaabudu lakini sio sawa sana hii. Thank you for loving God with all your heart and worshiping him. Asante kwa kumpenda Mungu kwa mioyo yenu na kuabudu kwenu. So it is an honor for us that the Lord called us into pastoral ministry. Ni heshima Bwana alituita katika huduma. We've been in pastoral ministry, I've told you, but over 35 years. Nimewaambia nimekuwa mchungaji kwa zaidi ya miaka 35. We've been youth pastors.
Tumekuwa wachungaji wa vijana, associate pastors, wachungaji wa shiriki, senior pastors, wachungaji viongozi, missionaries in Europe, wamishonari huko Ulaya, and then been to many, many, many different countries doing exactly what we're doing here today. Na tumeenda kwenye nchi tofauti tofauti tukifanya haya tunayofanya hapa. And I found around the world that people have learned a lot. Nimegundua kwamba watu wamejifunza sana. But they also have learned a lot of things that are not biblical. Na nimegundua kwamba wamejifunza mambo mengi ambayo sio ya kibiblia. In America, in Africa, in Europe, Marekani, Afrika, Ulaya, we have traditions that we the way we have traditions in the church. Tuna tamaduni ndani ya kanisa. And things we believe that aren't necessarily in the Bible. Vitu tunavyoviamini ambavyo hata kwenye Biblia havipo. I remember in my very first church that I pastored. Na kumbuka kanisa la kwanza niliowahi kuchunga. I preached a message on being filled with the Holy Spirit. Nilihubiri ujumbe wa kujazwa na Roho Mtakatifu. It was a small church, about maybe 50 people. Ni kanisa dogo tuna watu kama 50 hivi. And I know there was one lady in the church, I watched her during my message. Nikagundua kuna mwanamke mmoja nimfuatilia na hivyo kwa nahubiri. And I knew she didn't like what I was saying at all. Nilijua kwamba yule mwanamke hakupenda yale ambayo nilikuwa nahubiri. Service ended and she went out the back door. Ibada ikaisha akatoka kwa mlango wa nyuma. And I shot out the side door so I could talk to her before she got to her car. Na mimi nikapita kwa mlango mwingine ili nimwahi niweze kuzungumza naye. And I said, "Adeline?" I said nikamuita kwa jina lake. I said, "I know that, you know, this upsets you. Najua kwamba nilikuwa nazungumza amekukwaza. But if sometime you would like to sit down with me, I can show you what the Bible has to say about this." Lakini ungepata muda tukakaa wote, ningeweza kuonyesha Biblia inasemaje kuhusu hili. And these were her words to me. Haya ndio maneno yake kwangu. "I don't care what the Bible says. Sijali Biblia inasemaje. I know what I believe." Najua kile ninachokiamini. Wow. Wow. And many of us hold on to traditions. Na wengi wetu wanashikilia tamaduni zetu. That aren't necessarily biblical. Ambao hayapo kwenye Biblia. Now that's not what I'm going to talk to you today about. Sitazungumzia hayo leo. I just wanted to that came to my heart and I wanted to share it. Hiyo ilikuja kwenye moyo wangu nitaka niongee na nyinyi. One of the things all of us have heard people talk about, vitu ambavyo watu wanavizungumzia, is hearing the voice of the Lord, ni kusikia sauti ya Bwana, being sensitive to his spirit, kuwa makini kwa roho yake, being led by his spirit, kuongozwa na roho yake, what the inner witness or how we listen to God on the inside, tunashuhudia tunavyomsikiliza Mungu kutoka ndani. And many times people have that very confused. Mara nyingi watu wanachanganyikiwa na hilo. Let me just say, when the Spirit of God speaks to you, nataka niseme tu kwamba Roho Mtakatifu akiongea na wewe, it will line up with this book. Itaendana na hichi kitabu. If you think God spoke something to you, na ukiamini kwamba Mungu amekwambia jambo, and it's not in here, na alipo kwenye Biblia, you need to throw it away. Hilo jambo litupilie huko. I've had people come to me and tell me things. God showed me this. Nimewahi kuona watu wakija kwangu wakaniambia Mungu amenionyesha hili. And I just looked them honestly and said, "Can you show me where that is in the Bible?" Wanawaambia, "Hebu nionyeshe kwenye Biblia ili imeandikwa wapi?" I've read the Bible through many times, but I don't know everything. Nimesoma Biblia miaka mingi lakini sijui kila kitu. They would tell me something that I knew the Bible said the opposite. Wanaweza kuniambia kitu ambacho najua Biblia wanachoniambia na cha Biblia ni tofauti. Somebody might say this. Mtu anaweza kusema hili. "God told me to divorce my wife and marry that woman." Kwamba Mungu ameniambia ni petalaka mke wangu alafu ni oe mwanamke mwingine. I said, "You're not listening to God." Namwambia hapana, wewe umsikilizi Mungu. You're listening to your flesh. Unasikiliza moyo wako. So it's very important, no matter how young in the Lord or how mature we are in the Lord. Ni muhimu sana ijalishi wewe ni mchanga ndani ya Bwana au ni mkomavu ndani ya Bwana. That we always judge what we hear by the word of God. Kwamba tuhukumu kila tunachokisikia kulingana na neno. Now Pastor Mike has made reference to some things. Mchungaji Mike ametuonyesha vitu vingi. In the ministry or as a Christian,
katika huduma au wewe ukiwa kama mkristo. There's really three things we need to be careful of. There's more than three, but I'll boil it down to three. Kuna vitu zaidi ya vitatu, lakini nazungumza vitatu ambavyo tunatakiwa tuvizingatie. We have to watch out for the gold or the money. Tuwe makini na masuala ya kifedha. As men, we have to watch out for the girls. Kama wanaume tujihadhari na mabinti. That we don't get our eyes turned in the wrong direction. Ili macho yetu yasiende upande mwingine. And women, that applies to you at looking at the wrong man. Hata wanawake pia inawahusu msiangalie wanaume wengine. Something I did as a pastor. Kitu ambacho nilikifanya kama mchungaji. Was I am very observant of different things. Mimi niko makini nachunguza sana mambo. I see what's going on. I understand things in there because my mind just I do that. Naona mambo mengi yanavyoendelea na nafuatilia hivyo. If a woman would come into our church and she had changed her hair or had on a new dress, mwanamke akija kanisani kwangu amebadilisha nywele zake, amevaa nguo mpya. Maybe she highlighted her hair or she just looked differently. Au amebadilisha nywele zake au muonekano. I would see it. Nitaona. And I was smart enough to not say anything. Na niko makini siwezi kusema chochote. Because if a woman came in the door and she had changed her hair and I said, "Wow, that looks nice." Ikitokea mwanamke akaingia amebadilisha nywele zake alafu nikamsifia. I don't know that her husband out in the parking lot just didn't say, "Why did you do that to your hair? That looks terrible." Nisijue kwamba mume wake yuko nje akasikia hiyo italeta shida. And suddenly I've won the affection of a woman because I said something nice and her husband didn't say something nice. Niliwahi mwanamke aliwahi kunipenda kwa sababu niwahi kumsifia mume wake wakati hajamsifia. So they say, "Did you notice my hair?" Akasema, "Je, amegundua nywele zangu mabadiliko yake?" Oh yeah. Akasema, "Ah, ndio." Yeah. Ndio. But I didn't compliment. I do not compliment women other than my wife, and she's a wonderful, beautiful, fabulous, amazing wanawake wengine zaidi ya mke wangu ni mzuri ni mrembo. Ladies in our church would tell her, "I don't think your husband likes me." Wanawake kanisani kwangu wanamwambia kwamba sidhani kama mume wako ananipenda. And that was because I didn't pay a lot of attention to them. I would talk with them, but they didn't get any emotion from me. I was very factual. Na hiyo ni kwa sababu huwa siwazingatii sana. Ila nawasikiliza lakini siwazingatii sana. So when we look at what we're going to talk about, when we look at today's lesson, tukiangalia somo letu la leo, we're going to talk about someone who probably all of us believe was the best king in all of Israel. Tunamzungumzia mtu ambao kila mtu anaamini kwamba alikuwa ni mfalme bora katika Israeli. I think most of us would say David was the best. Na wote tutasema Daudi ndio alikuwa mfalme bora. God said he's a man after my own heart. Mungu alisema ni mwanaume aliyo kwenye moyo wangu. He's the one that saved up all the money to build the temple. Yeye ndio aliyetafuta pesa za kujengea hekalu. But the third thing that we have to watch out for, lakini vitu vitatu ambavyo lazima tujihadhari navyo. I mentioned the money and the women. Nimezungumzia juu ya pesa na wanawake. The third thing is the glory. Kitu cha tatu ni utukufu. Glory is honor. Utukufu ni heshima. Glory is when people come and say, "Oh, you're such an amazing pastor. That was the best sermon I've ever heard." Utukufu ni ile hali watu wanakuja kwako ni mchungaji wa ajabu, ule ulikuwa ujumbe mzuri sana. And the denomination says, "You're doing so well, we're going to put you in charge." Na kanisa inasema unafanya vizuri sana, tutakupa wewe kiongozi. We have to be careful to guard our hearts. Tunatakiwa tuwe makini to guard our heart. Tunatakiwa tuwe makini tulinde mioyo yetu. We have to continue to remember, "I'm a servant of God and everyone else is also." Tunatakiwa tujue kwamba sisi ni watumishi wa Mungu na wengine wetu hapa. Because the more influence you have, kwa sababu kwa kadiri unavyopata ushawishi mkubwa, the more the devil wants to take you out. Ndio kwa kadiri shetani anatamani kukuondoa. If you're a private in the army and you die, no one knows. Wewe kama unakuwa una cheo chochote katika jeshi ukifa hamna mtu yote atakayejua. But if you're the general, everyone knows. Lakini ukiwa jenerali ukifariki kila mtu atajua. So the trap that many fall into by the devil is very subtle but very lethal.
mtego ambao watu wanaangukia kwao. This trap can be becoming comfortable in your office or your position as a pastor or leader. Umtego ni kwamba wewe unaridhika ofisini kwako kama mchungaji au kiongozi. You get accustomed to the way things are. Unachukulia kawaida, yani unaanza kuzoea namna mambo yanavyoenda. You start to relax because everything you know how everything works. Unaanza kutulia tu kwamba mambo yanaenda tu vizuri. So I'm going to tell you a story that all of you have heard before. Nitakwambia hadithi ambayo kila mtu naamini tumewahi kuisikia. This took place in the citadel of Amman in Jordan, at a castle in Jordan. Kulikuwa na mtu alikuwa na jengo kubwa kule Jordan. About 45 miles away from Jerusalem. Kama kilomita 45 kutoka Yerusalemu. When we first read this story, tulivyosoma hii hadithi kwa mara ya kwanza. And you'll know the story I'm talking about here very quickly. Na mnaijua hii hadithi. We first read the story and we read of a king who had an affair. Tunamzungumzia mfalme aliyekuwa na mahusiano. And we just think, oh, David just had an affair. Kila mtu atasema Daudi alikuwa na mahusiano. But I want to give you some background on that to understand why that took place. Nataka nikupe ili anzaanzaje na kwa nini ilitokea. Turn in your Bibles to 2 Samuel chapter 11 verse 1. Tuende kwenye kitabu cha Samuel wa pili. Chapter 11 verse 1. Sura ya 11. Samuel wa pili. Sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza. Because this story is about the man that was the man after God's own heart. Kwa sababu hii ni hadithi inayohusu mwanaume ambaye alikuwa kwenye moyo wa Mungu. This was the man that this is a story about the man that they said David has or Saul has killed his thousands, David has killed his 10,000s. Huyu ndio mwanaume anayesema Sauli aliua maelfu lakini Daudi aliua 10,000. This is the story that it's about that young boy that took on that big giant and slew Goliath. Huyu ni kijana mdogo aliyefanikiwa kumuua Mfilisti. This is much later in his life. This is later in David's life. Hii ni baadaye kwenye maisha ya Daudi. He's commanded the army and fought many battles with the army. Amekuwa kiongozi wa majeshi na amepigana vita vingi. But here in this passage it says, lakini kwenye hili andiko inasema, it came to pass in the spring of the year, the very first part, okay. First verse. Ata ikawa mwanzo wa wafalme kwenda vitani. At the times when kings go out to battle. Daudi akapeleka Yoab. It says David sent Joab and his servants with him and all of Israel, and they destroyed the people of Ammon and besiege the city. Okay. Ni wafalme wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza inasema hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya wakati watokapo wafalme kwenda vitani Daudi akampeleka Yoab na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote. The very last part of the verse, the very end of that verse says but David remained in Jerusalem. Mwishoni kabisa pale inasema lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. In casual reading we look at that and go, oh, what's the big deal? Ukisoma unasema unaichukulia kawaida tu hii. But the writer said something very significant. Lakini mwandishi kuna kitu cha msingi anakizungumzia. He said in the springtime of the year, akasema mwanzoni mwa mwaka, when kings go out to war. Wakati wafalme wanaenda vitani. What was David? David alikuwa ni nani? Daudi alikuwa ni nani? He was the king. It says in the time of year when kings go out to war, inasema katika mwaka ambapo wafalme wanaenda vitani, it said David stayed home in Jerusalem. Inasema Daudi alibaki nyumbani pale Yerusalemu. It says David sent his general and his army out. Inasema kwamba majenerali wanajeshi wote wako kule vitani. But David stayed home. Lakini Daudi akabaki nyumbani. Why did David stay home? Ni kwa nini Daudi alikaa nyumbani? The passage doesn't tell us. Biblia haijatuambia. Maybe Joab said, David,
Joab is his general. Maybe his general said, David, yawezekana general wake alimwambia Daudi, we got this, stay home. Anasema walimwambia tunaiweza, iwe baki tu nyumbani. Maybe Joab said, David, yawezekana Yoabu alimwambia Daudi, you're getting a little older, you need a break, stay home. Unazeeka, unatakiwa upumzike kidogo, baki nyumbani. Maybe David thought, I'd like to sleep in my bed, not in a tent. Yawezekana alikuwa anajiambia kwamba ngoja tu nilale kidogo kitandani kwangu. Maybe he said, I've got great men, they don't need me. Yawezekana alisema nina wanaume wenye nguvu, hawanihitaji mimi. We have no understanding of why David didn't go. Amna mtu anaelewa ni kwa nini Daudi aliamua kubaki nyumbani. All we know is the Bible is very clear. Tunachokijua ni kwamba Biblia iko wazi. This is the time of year when kings go out to war. Huu ni wakati wa falme wanaenda vitani. But David remained in Jerusalem. Lakini Daudi alibaki Yerusalem. Maybe it was a little cold outside and he was tired. Yawezekana kulikuwa na baridi sana huko nje au alichoka sana. Maybe his favorite team was going to play football and he didn't have any reception. Labda timu yake pendwa ilikuwa inacheza mpira siku ile. Okay, I was hoping that would translate. Nilijua hiyo mtaipenda. So this first step was the leading step of a disaster in David's life. Kwa hiyo hii hatua ya Daudi ya kwanza ndio ilikuwa inaleta anguko lake. This maybe innocent thing turned to disaster. Maybe something that was very innocent, but it turned into a disaster. Hili jambo kuliangalia linaonekana alina madhara yote, lakini ilileta madhara baadaye. This will make sense to you as we go on. Utaielewa tukavendelea. But there's many things in your life that you need to be doing or places you need to be. Kuna vitu vingi kwenye maisha yako unatakiwa unavifanya kwenye maeneo fulani. And we can come up with lots of reasons why we don't go or we don't do it. Na tunakuwa na sababu nyingi ni kwa nini hatujaenda, ni kwa nini hatujafanya. Maybe David's friend said, David, stay home. Yawezekana rafiki zake walimshauri kwamba Daudi, wewe baki nyumbani tu. Maybe his servants who honored him greatly, who he had trusted and said it's not necessary, go stay. Yawezekana wafanyakazi wake walimshauri kwamba haina haja, wewe baki tu nyumbani. Men and women of God, let me tell you this. Wanawake na wanaume wa Mungu, ngoja niwaambie kitu. We all have wonderful friends. Wote tuna marafiki zetu wazuri sana. That want the best for us. Ambao wanatutakia mema. But don't listen to them before you listen to God. Lakini usiwasikilize wao kwanza kabla hujamsikiliza Mungu. If you know down in your heart this is something I should do. Ukijua ndani ya moyo wako kwamba kweli ili nahitaji kulifanya. It doesn't mean bad people are going to talk you out of it. Haimaanishi kwamba watu wabaya watakuondoa kwenye hilo jambo. Good people can say you don't have to do that. Watu wazuri watakwambia huwezi kufanya hilo. The Bible tells us in 1 Peter chapter 5 verses 8 and 9. Biblia inatuambia katika kitabu cha Petro wa kwanza. It says be sober. Be alert. Petro wa kwanza muwe na kiasi. Be vigilant or be very intentional. Petro wa kwanza sura ya 5:8. Okay. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa which verse? 1 Peter 5:8. It says you have an adversary, the devil. Okay, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza inasema na wasii wazee walio kwenu. Your adversary, the devil, walks about like a roaring lion. Tuanzie nani, sawa. Mwe na kiasi na kukesha kwa kuwa mshtaki wenu ibilisi. It says he's seeking whom he may devour. He is looking for someone he can destroy. Shetani anamtafuta wa kumharibu au wa kumwangamiza. It does not say he can destroy whoever he wants. Aisemi kwamba anaweza akamharibu yoyote atakayemuona. Says he is looking for someone he can destroy. Inasema anamtafuta anayeweza kumharibu. Someone who has opened a door in their life.
Yoyote aliyefungua mlango kwenye maisha yake. Someone who is walking slightly off the right path. Yoyote anayetoka kwenye njia. Someone who is entertaining thoughts he shouldn't entertain. Yoyote anayeruhusu mawazo ambayo hastahili kuyaruhusu. And he is looking for you to let your guard down. Anakutafuta ili amshushe Mungu wako. He is waiting for a time when you are relaxing or not thinking much. Anatafuta wakati ambapo umetulia, umerelax. Now, does God want us to enjoy and have fun? Je, Mungu anataka tufurahie maisha? Absolutely. Ndio. Does he want you to get excited when your favorite team wins? Je, anataka ufurahi timu yako ikishinda? Timu unayoipenda au Simba Yanga ikishinda anataka ufurahi. That's okay with God. Hiyo ni sawa kwa Mungu. He might not be rooting for your team. Anaweza asiwe ni anashabikia timu yako. That was a joke. Huo ni utani. God doesn't care what team wins. Mungu hajali timu gani itakayoshinda. Okay, in 2 Samuel chapter 11, verse 2. Samueli wa pili. 2 Samuel 11, 2. Samuel wa pili, 11, mstari wa pili. It says, then it happened. Then it happened. 2 Samuel 11, 2. Okay. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani. David rose from his sleep and went up on his rooftop. Akaondoka kitandani akawa anatembea kwenye nyumba yake. I've been in Israel and I know where David's house or his palace was. Nimewahi kwenda Israeli najua hekalu la Daudi lilikuwa wapi. It's all on a hillside. Iko mlimani. So if you're on your roof, ukiwa pale kwenye paa, you can see the people's roof below you and the people's roof below you. Unaweza kuona paa za watu wengine huko chini na kule chini pia. They're not roofs like you have around here, they're flat roofs. Hawana paa kama za kwetu wenyewe za kwao ziko hivi. It says then it happened, David saw this woman bathing on her rooftop. Na alipokuwa juu ya dari aliona mwanamke anaoga. And she was beautiful to behold. Na alikuwa ni mrembo wa kutazama. David's made one mistake already, and what was that? Daudi ameshafanya kosa moja tayari. Ni kosa gani hilo? He's at home, he's not out at war. Yuko nyumbani badala kuwa vitani. The sequence has started. The chain of events has started. Mambo yakaanza kutokea sasa. The devil will take you slowly. Shetani atakuchukua taratibu. He will trick you. Atakudanganya. That's why the Bible says don't be unaware of his tactics. Ndio maana Biblia inatuonya sana tuwe makini na mbinu zake. So first mistake was David was not with his men. Kosa lake la kwanza hakuwa na watu wake vitani. Second, he's on his rooftop and he sees a woman naked on the roof below. Kosa la pili akiwa anatembea kule kwenye dari alimuona mwanamke mzuri akioga. Second mistake is it says so David sent and inquired about the woman. Kosa lingine akatuma watu akafanya uchunguzi juu ya yule mwanamke. He said, "Hey, who is it that lives right down there?" Akasema yule mwanamke ni nani kule chini? And someone said to him, "That is Bathsheba." Mwingine akamwambia yule ni Bathsheba. That is the wife of Uriah, one of his soldiers. Akamwambia kwamba yule ni mke wa Uria ambaye ni mwanajeshi wako. I don't know if any of you have ever been fishermen where you fish with a pole. Sijui kama mshakuwa wavuvi. I've caught some big fish, not big. I've caught some pretty good sized fish. Mshakuvua samaki mkubwa. And I throw out a lure or a bait, something that fish will like to eat. Nikarusha ndoano yangu pale ambapo samaki angependa kuikula. I don't put a piece of wood on my hook and throw it out. Naweka kitu kwenye ile ndoano alafu nairusha pale. I put a little fish or something that those fish will want to eat. Naweka chochote kile ambacho kinamshawishi samaki aweze kukila. And the devil's not going to throw something in front of you that doesn't mean anything to you. Shetani aweza kukuletea kitu ambacho hakina maana yoyote. He didn't do that with David. Akufanya hivyo kwa Daudi. No, when David took the first step, he threw a beautiful naked woman in front of David. Daudi alivyochukua hatua ya kwanza, shetani
kutupia mwanamke mzuri mbele yake. And when you're fishing with a pole, unavyovua na ndoano, the hook has a barb in it, a little has a sharp point on the side of it. Ile ndoano inakuwa na kitu chenye ncha kali. And it's important when the fish starts to nibble on it that you pull real hard. Ni muhimu kwamba samaki akianza kutikisha ile unavuta hivi. And that hook goes in his mouth. Ile ndoano kimshika kwenye mdomo hivi. Got him. Umeshapata ule samaki. Now you might have to fight him for a while. Unatakiwa upambane naye kidogo. I've got some fish halfway to the shore and they get off the hook. Na nimewahi kukutana na samaki mmoja kidogo nishindwe kumvua. But usually if you get that hook in there, you've got fish dinner coming in. Lakini mara nyingi ile ndoano ikiingia una uhakika wa kumpata yule samaki. So David's got a hook in his mouth. Kwa hiyo Daudi aliruhusu ndoano ingie kwenye mdomo wake. Now some fish when they feel that hook, samaki wengine wakihisi ile ndoano, they will spit the hook right out of their mouth. Watatema ile ndoano. I'm telling you as believers in Jesus Christ. Nawaambia kama waumini katika Kristo. When you realize the devil has thrown a bait your way, ukitambua kwamba shetani amerusha ndoano yake. And you might start to think about it. Na unaanza kuifikiria. Because sin starts in our thought life. Dhambi inaanzia kwenye mawazo. When you realize I'm thinking about something I shouldn't think about, ukitambua kwamba nayo waza sio ya muhimu, spit that thing out and run. Tema hilo jambo na ukimbie. You remember Joseph? Unamkumbuka Yosefu? When Potiphar's wife tried to seduce him, mke wa Potifa alivyokuwa anamtamani, alivyotaka lale naye, he turned and ran. She grabbed his clothes, he ran away naked, he ran. Aligeuka akakimbia akiwa uchi. He said, I wouldn't do that to my God or my master. Akasema siwezi kufanya hilo tendo kwa Mungu wangu na kwa Bwana wangu. Well, David, this man after God's own heart. Lakini Daudi ambaye Biblia inasema ni mtu aliyekuwa kwenye moyo wa Mungu. David, this man who has been used mightily of God. Mtu ambaye ametumiwa sana na Mungu. Has made several mistakes already. Ameshafanya makosa mengi huko nyuma tayari. The hook is in his mouth. Ndoano ipo mdomoni mwake. He hasn't spit it out. Hajaitema. So he found out that that was Bathsheba. Akagundua kwamba yule alikuwa ni Bathsheba. Then the third thing he did, he said to some people, go bring her over to my house. Kitu cha tatu alichokisema akawaagiza watu wakamlete yule mwanamke kwenye nyumba yake. And we know from there he had sex with her and she became pregnant. Na baada ya hapo unajua kilichoendelea, yule mwanamke alipata ujauzito. So I want to say something that I hope will stick with you and I hope will translate. Nataka nikuambie kitu ambacho naamini utakaa nacho na kitakubadilisha. Because David was not where he was supposed to be. Kwa sababu Daudi hakuwa sehemu ambapo alitakiwa awe. Remember he was supposed to be in battle. Kumbuka alitakiwa awe vitani. Because he wasn't where he was supposed to be, he saw something he would have never seen. Kwa sababu hakuwa sehemu ambapo alitakiwa kuwa, aliona kitu ambacho hakustahili kukiona. And because he saw something he would have never seen, kwa sababu aliona kile kitu ambacho hakustahili kukiona, he did something he would never have done. Alifanya jambo ambalo hakupaswa kulifanya. Do you see the steps that the enemy will take you through to try to lure you and shut the hook? Unaona hizo hatua ambazo shetani atakupitisha ili aweze kufanikiwa kuweka ndoano yake. If only David would have gone out to war, kama Daudi angeenda vitani, we wouldn't have this story in the Bible. Tusingekuwa na hii hadithi kwenye Biblia. So he makes this huge mistake. Kwa hiyo akafanya hili kosa kubwa. First he's, I don't know about you men, but in the United States women don't always dress, they don't always cover up a lot. Lakini huko Marekani mavazi hawajistili wanawake wa Marekani. And if I look at a woman, if I'm walking down the sidewalk and she's not covered up very much, na nikiwa natembea nakutana mwanamke hajajistili vizuri, I don't do this. Sifanyi hivi. Si shangai, yani sionyeshi mshangao. I do this. Nafanya hivi, nageukia upande mwingine. I've made a covenant with my eyes, like it says on the Bible. Nimeweka maagano na macho yangu. Not to look upon a woman.
kwamba nisimwangalie mwanamke mwingine. When you read in Proverbs, it says that very same thing. Ukisoma Mithali inazungumzia kitu kama hicho. I saw the young man who was a fool. Niliona mwana kijana mjinga. And he walked down her street. Alitembea mtaani. And she convinced him to come into his house or her house. Akashawishiwa na mwanamke kwamba aweze kuingia kwenye ndani ya nyumba. One of the best ways to prevent ever falling. Njia pekee ya kuepuka kuanguka. Is don't walk up to the edge of the cliff. Usiende kwenye ukingo hapa. How far can I go before I fall off this step? Na unaweza nikafika wapi kabla sijaangukia upande mwingine? And we do that same thing with sin. Tunafanya jambo hilo hilo kwenye dhambi. We think I can handle this. Unasema hii naweza nikalimudu. It doesn't have a hold on me. Haina madhara kwangu. After all, I'm the king of Israel. Kwamba mimi kwanza ni mfalme wa Israeli. I'm the pastor of the leading church in the area. Mimi ndio mchungaji wa kanisa kubwa kwenye eneo hili. I'm a mighty man of God and full of faith. Mimi mtumishi mkubwa wa Mungu na mwenye imani. I don't think any one of us has as much of God as David did. Sidhani kama kuna mtumishi ambaye amefanya mambo makubwa kama Daudi alivyowahi kufanya. But he took a wrong step and then a second wrong step and then a third wrong step. Lakini alichukua hatua, alikosea hatua ya kwanza, ya pili na ya tatu. So now David has gotten in a bigger mess than he could ever imagine. Daudi akajikuta yuko kwenye tatizo kubwa kuliko alivyoweza kufikiri. He has a moment of pleasure. Alikuwa na wakati mzuri wa starehe. She sends word to the king that she's pregnant. Neno likamfikia mfalme kwamba mwanamke amekuwa mjamzito. And let me just tell you that this sin is no longer secret. Ngoja nikwambie kwamba dhambi sio siri tena. First, David had to talk to some people and say, hey, go find out who that is. Kwanza Daudi aliwatuma watu wakaulize yule mwanamke ni nani. He had to talk to some other servants and said, bring her over here. Aliongea na wafanyakazi wengine kwamba mleteni huku ndani. Then she's pregnant. She has to send word to him by somebody that has to tell the king that she's pregnant. So those people, her friends. Huyu mwanamke alivyogundua kwamba ni mjamzito, ilibidi amtume mtu aende kwa mfalme akapeleke taarifa kwamba ni mjamzito. Kwa hiyo haikuwa siri tena. So this first sin starts this series of things. Dhambi moja inaanzisha mtiririko wa mambo. And this progresses in a very terrible way. Na inaendelea kwenye njia ya ajabu sana. And let me tell you, the devil wants to take you out. Ngoja nikwambie kwamba shetani anataka kuondoe. Slowly. Taratibu. With great trickery. Anatumia njia za ujanja ujanja. I joke with my wife. Huana taniana na mke wangu. Because if we're going through a store, when my wife and I are walking through a store, tunavyotembea mimi na mke wangu kwenye maduka, I'll be going from here to that end of the store. Huana tembea kutoka hapa mpaka mwisho wa duka. I say, we're here to go pick up such and such. Anamwambia kwamba, okay, chukua iki na iki. And we start walking down the aisle. Na tunaanza kutembea kule ndani. And she sees something and goes, oh. Akiona kitu anashangaa, anasema, oh. I say, let's keep going. We walk a little bit further. Namwambia tuendelee kutembea. She goes, oh, look at this. Akaona kingine anasema, angalia hichi. I tell her all the time. Namwambia kila wakati. I said, if you were a fish, you would have bit that bait. Namwambia kwamba ungekuwa ni samaki, ungekuwa umeshavuliwa. Do you understand? Unanielewa? It's very easy for us to get distracted by things. Ni rahisi sana sisi kuharibiwa na vitu. And as men and women of God, we have to be very, very careful. Kama watumishi wa Mungu tunatakiwa tuwe makini sana. We have to pay attention to what we pay attention to. Natakiwa tuwe makini kwa vile vitu tunavyoonyesha umakini. Because you can start looking at something just like David or start reasoning like David and end up in great disaster. Unaweza ukawa unaangalia kitu kwa umakini kama David alivyofanya, lakini ukajikuta huko kwenye matatizo. We've all read stories, not stories, read the news about different, especially TV preachers in America. Tumewahi kusikia kwa habari ya watumishi wakubwa kwenye TV kule Marekani. Men who had great ministries and impacted tens of thousands of people. Watu ambao walikuwa na huduma kubwa waliokuwa na mguso kwenye jamii. And then we read in the news that they were having an affair. Lakini tunasoma kwenye habari kwamba alikuwa na mahusiano.
mahusiano. Or they stole the money or something. Au waliiba pesa au vitu kama hivyo. How did that happen? Unajiuliza hiyo ilitokeaje? One small wrong choice. Chaguo moja dogo kikosea kulifanya. And they didn't spit the hook out. Na awakutema ile ndoano. And the enemy reeled them in until destruction took place in their life. Na adui akawavuta akaruhusu uharibifu kuendelea. So David knows he's in a problem because Daudi anajua kwamba yuko kwenye matatizo kwa sababu because Bathsheba's pregnant. Kwa sababu Bathsheba ni mjamzito. So in his mind he's trying to figure out how can I get out of this. Kwenye akili yake anajaribu kutafuta afanyeje ku very natural response. All of us think, okay, what can I do to get this problem gone? But the enemy has hold in his mind. Because now he starts getting into deception. First it was just his own lust. Kwanza ilikuwa ni tamaa yake. Now he's going to try to cover it up and deceive other people. Sasa anataka afunike awadanganye watu wengine. So he says, go send somebody to Jordan. It was 45 miles away and bring Uriah. Akamwambia mtume mtu umbali wa kama kilomita 45 mlete mume wake. Bring Uriah home and have him report to me about how the battle is going. Mlete Uriah kwangu aniambie kinachoendelea kule vitani. And Uriah comes home and tells him all about the battle. Na Uriah akaja akamwambia kinachoendelea kule vitani. Which in and of itself is strange. Which is strange. Kitu ambacho sio cha kawaida. Because Uriah is just a soldier. Why should he come and give a report to the king? Kwa sababu Uriah ni mwanajeshi ambaye ana cheo, akupaswa kuleta ripoti kwa mfalme. But what David doesn't count on, lakini Daudi hahesabu, is how honorable Uriah is. Kwamba ni kwa nini huyu Uriah ana heshima. He says, you've been out in the fields, go home and spend the night at your house and you can go back the next day. Anamwambia umekuwa vitani, nenda nyumbani kapumzike, utaenda vitani kesho. But if you can read the story in 2 Samuel chapter 11. Ukiendelea kusoma ili andiko, utaelewa. But Uriah won't go home. He said, it's not right. The men are sleeping in tents out in the cold. It's not right that I go and stay in my house. Lakini Uriah anakataa anasema wenzangu wako vitani kwenye baridi sio sawa mimi niende nikalale nyumbani kwangu. David, because David's hoping he'll go home and have sex with his wife and then she can just say she was pregnant from him. Kwa sababu Daudi alijua alichokifanya, alikuwa na mahusiano, kwa hiyo mume wake akienda kula angesema yeye ndo amefanya. There's this whole web of deception going on. Huu ni upotoshaji unaoendelea. So Uriah won't do it. Uriah aligoma kwenda. So David takes the next step. Daudi akachukua hatua nyingine. He invites Uriah over for a drinking party. Akamwalika Uriah aweze kupata kunywa kidogo. Now again, it's pretty strange that you have a soldier come into the palace and start drinking with the king. Ni kitu cha ajabu sana mwanajeshi aje kwenye hekalu aanze kulewa na mfalme. But David's thoughts are if I get him drunk, Daudi alidhani akimfanya Uriah alewe, he'll go home and be with his wife. Ataenda nyumbani alale na mke wake. But Uriah, even drunk, has more honor than the king of Israel at that time. Lakini pamoja na kwamba alilewa Uriah, he still won't go back. Bado aligoma kwenda nyumbani. He won't go back and be with his wife. Aligoma kwenda kulala na mke wake. So again, I'm going to say something I just said to you a minute ago because I hope you write it down. Nataka nikuambie kitu nilichokuambia hapo mwanzo. Because David was somewhere he shouldn't be. Kwa sababu Daudi alikuwa eneo ambao hakustahili kuwepo. He saw something he shouldn't see. Aliona kitu ambacho hakupaswa kukiona. He did something he wouldn't have done. Alifanya jambo ambalo hakutakiwa kufanya. All because he started off wrong. Yote haya ni kwa sababu alianza vibaya. What has God spoken to you that you need to be doing, or where do you need to go? Mungu amekwambia uanze kufanya kitu gani au uende wapi? We good? Yes, we are. You yeah. Sure? Yeah. You yeah. Sure? Okay. All right. You know, Pastor talked about the time when he resigned his church. Pastor Mike talked about when he resigned his church.
Mchungaji Mike alituambia alivyo staff kwenye kanisa lake. He knew it was time to do something. Alijua ni wakati wa kufanya jambo. And he told you that right after he did it, COVID hit. Na alituambia baada ya kufanya yale. He didn't have income and he didn't have anything to do. Alikuwa ana uwezo wa kufanya chochote pale. All the time, all the decisions we make for God maamuzi tunayofanya kwa ajili ya Mungu aren't necessarily easy. Sio maamuzi rahisi. But if he would have stayed in his church longer than the time God wanted him there, mchungaji angeendelea kukaa kwenye ile kanisa zaidi na vile Mungu alivyotaka, he would have been involved with things he never would have been involved with. Angejikuta anafanya mambo ambayo hakutakiwa kuyafanya. He would have been in situations that he never would have been in. Angejikuta kwenye mazingira ambayo hakupaswa kujikuta pale. And I'm not implying that there would have been any sin there at all. Sitaki kusema kwamba kungekuwa na dhambi pale. But what I am saying, lakini ninachokisema, if you're not listening to the voice of the Lord, usiposikiliza sauti ya Bwana, you'll be exposed to things that you never would have been exposed to. Unaweza kujikuta unaona mambo ambayo hukupaswa kuyaona. And the greatest man in the history of Israel, na mwanaume mkubwa katika historia ya Israeli, was still a human being. Yule Daudi bado alikuwa ni binadamu. Was still human. Alikuwa na ni binadamu. And was still susceptible to failure. Na yeye alikuwa ana uwezo wa kuanguka pia. So now this whole thing goes into the next step. Haya mambo yakaendelea lakini kilichofuata. He sends a letter with Uriah back to Joab. Akampa Uriah barua arudi kule vitani. He carries a letter that's about his own impending murder. Amebeba barua iliyobeba kifo chake. And now his number one general Joab gets a letter from the king. General kiongozi anapata barua kutoka kwa mfalme. Delivered by the hands of the man who's going to suffer because of it. Iliyoletwa na mwanaume atakayeteswa kwa ajili yake. The honorable man that won't stay with his wife when the troops are out in the field. Huyu mwanaume mwaminifu ambaye aligoma kukula na mke wake wakati wenzio wako vitani. And David says this to his general. Na Daudi anasema haya kwa jenerali wake. The place where the battle is the fiercest or the strongest opposition. Kwamba eneo ambapo kuna vita kali pale. Put Uriah with that group of people. Umweke Uriah na wale watu. And when the battle gets intense, draw back from him. Na bato ikiwa kali, wewe rudi nyuma. The man that had a heart after God. Mwanaume alikuwa na hofu ya Mungu. The man that had led Israel in all these great victories. Na mwanaume ambaye ameshinda vita vingi pale Israel. Is now conspired to kill an honorable man because he slept with the honorable man. Sasa anashirikiana na watu wengine kumuua mwanamke mwanaume mwaminifu. I tell you all this for a very specific reason. Nakwambia yote haya kwa sababu maalum. When sin gets a hold of you, dhambi ikikushika, you have to be like Joseph and turn and run. Uwe kama Yusufu, ugeuke ukimbie. You have to spit that hook out. Uteme ile ndo ano. Because as we can see from this story, you just get more entwined and more things happen all as a result of one wrong choice. Tunaona kwenye hadithi kwamba tunafanya makosa mengi kwa sababu ya kosa moja tu tuliyofanya. How did a pastor in a small church fall away from the Lord? Ilitokeaje mchungaji wa kanisa dogo akatoka kwa Bwana? How did the leader of a mega church fall away? Ilikuwaje mchungaji wa kanisa kubwa akaanguka? One wrong choice led to a second wrong choice, led to a third wrong choice, which led to destruction. Kosa la kwanza, la pili, la tatu likaleta uharibifu. Are you I hope you're very serious looking at me today. Mko serious mnanitazama mnaniangalia. You smile every now and then and I like that. Thank you. Unatabasamu mara nyingi napenda sana. I need more of you to smile at. Natamani wengi mtabasamu. I got a few more smiles. Nipata tabasamu nyingi tena. But I say this so you'll understand the seriousness of our adversary. Nataka nasema haya ili muelewe adui yetu anataka kufanyaje. Because he knows
your ability to impact the world that you come in contact with. Kwa sababu anajua uwezo wako wa kuleta mguso kwenye jamii ulikotoka. He knows the influence you have in your neighborhood, in your schools, in your community. Anajua ushawishi ulionao kwenye shule yako, kwenye jamii yako. He knows that the Spirit of God lives in you and wants to flow through you and change the world. Anajua kwamba roho wa Mungu iko ndani yako na inafanya kazi ndani yako. So keep your guard up. Kwa mweke Mungu wako juu. Be careful what you look at. Uwe makini na vitu unavyoviangalia. Be careful what you listen to. Makini na vitu unavyosikiliza. Be careful when your good friends tell you to do something. Uwe makini na rafiki zako wakwambia ufanye jambo fulani. Listen to that inner voice that says don't. Usikilize ile sauti ya ndani inayokataza. The Spirit of God will warn you of things to come. Roho wa Mungu atakuonya na vitu vitakavyotokea. But you have to choose to not go there. Lakini utaamua ili usiende kule. So as we know this sin has escalated, now Uriah is dead. Now sasa tunajua vita ikawa kali, Uriah kafa. Joab has to send word back to David. Joab akatuma ujumbe kwa Daudi. That Uriah is dead. Kwamba Uriah amekufa. So now we've got servants involved, we've got the general involved, we've got the king involved. Sasa tuna wafanyakazi wanajua, majenerali wanajua, mfalme anajua. Now, if you were Joab, kama wewe ulikuwa ni Joab, and you had great confidence in King David, na ulikuwa unamwamini sana mfalme Daudi, and then you get this note from your commander in chief, alafu ukapata hii barua kutoka kwa mkuu wa majeshi. It says, arrange it so he dies, but it looks like it was just part of the battle. Inaonekana kwamba umeshirikishwa. What would happen in you for your confidence in your leader? Je, utaendelea kumwamini kiongozi wako yule wa juu? Remember yesterday I told you that integrity was so vitally important. Jana niwaambia kwamba heshima ni kitu cha muhimu. When you violate integrity, the people around you pull back. Ukikosa ile heshima, watu wanaokuzunguka wanarudi nyuma. They don't know if they want to follow you. Hawajui kama wanataka kuendelea kufuata. They're not sure they can trust you. Hawana uhakika kama wanaweza kuendelea kuamini. I mean, if David would have Uriah killed, would he do that to me? Kama Daudi alimua Uriah, si anaweza kufanya yale yale kwangu? Well, because David wasn't where he should be. Kwa sababu Daudi akuwa mahali alipotakiwa kuwa. He saw something he shouldn't have seen. Aliona kitu ambacho hakupaswa kukiona. Alifanya jambo ambalo hakupaswa kulifanya. Which led to many more things. Ambayo inaleta matatizo mengi. You know, Satan is looking for an opportune time to attack you. Shetani anatafuta nafasi nzuri ili aweze kushambulia. You have to be careful all the time. Uwe makini mwangalifu kila wakati. I spoke to the leader of a missions organization in the Middle East. Nilizungumza na kiongozi wa injili kule Mashariki ya Kati. And at that time several of the people in his organization had died tragically. Wakati ule watu wengi kwenye ile taasisi watu walikufa sana. And I said, do you have any understanding on that? Do you have any understanding? Nikamuuliza unaelewa? These were people who loved God with all their heart. Hawa ni watu waliompenda Mungu kwa mioyo yao yote. Who'd given their life in foreign service on the mission field. Kujitolea kufanya kazi ya umishonari kwenye nchi za kigeni. And he said, Mike, this is what I found over the years. Na akaniambia, Mike, hili ndilo nimegundua miaka yote. That more accidents and deaths kwamba ajali nyingi na vifo vingi take place in our workers vinatokea kwa wafanyakazi when they're on holiday wakiwa kwenye mapumziko or when they're on their days off au wakiwa likizo. I said, why do you think that is? Kwa nini wewe unadhani haya yanatokea? He said, because they realize they're not having to be the missionary that day, they can just relax. Kwa sababu wanagundua kwamba wakati huo hawawezi kuwa missionary, kwa hiyo wanakaa wametulia. They let their guard down. Wanamwangusha Mungu wao. And when you let your guard down, na ukimwangusha Mungu wako, you don't hear the warning of the Spirit of God. Uwezi kusikia onyo kutoka kwa Roho Mtakatifu. When he says don't go that way. Akikwambia usiende huko. We were in Shillong, India. My wife and I were teaching in Shillong, India. Nilikuwa India na mke wangu tukifundisha. And we were walking downtown in the night, at night time it was well lit up. Tulikuwa tunatembea usiku mtaa.
gone that way. Tunaenda huku na kule. We were just sightseeing. Tulikuwa na tazama tu maeneo. We were supposed to start teaching the next day. Tulitaka tuanze kufundisha kesho yake. And we just wanted to look over the area. Tulitaka tuangalie tu eneo lilivyo. And we turned in towards one street. Tukaamua kwenda kwenye mtaa fulani. Nothing was evident down that street. Hakuna kitu kilichokuwa kifanyika kwenye mtaa. My wife and I looked at each other and said, "Not down that street." Mimi na mke wangu tukasema, tusiende kwenye mtaa huu. We just said, "Nope, that street's off the list." We said that street is not, we're not going down that street. Kwamba hatupaswi kwenda kwenye ule mtaa. Had we have not been paying attention, tusingekuwa wasikivu. There might have been someone that was going to murder us down that street. I don't know. Yawezekana kule kule tungeenda kupoteza maisha, sijui. And if we would have died, people would have said they were over there serving the Lord. How did that happen? Na tungekufa watu wangesema walikuwepo kule wakitumikia Bwana. Imetokeaje hii? The Bible says to be alert your adversary the devil. Biblia inatusii kwamba tuwe makini mshtaki wetu shetani. Goes about looking whom he may devour. Anatafuta ni nani wa kumwangamiza. Now we know how this story ends. Tunajua hii hadithi iliishaje. David is pretty hard-headed. Daudi akawa mgumu. But finally the Nathan the prophet says, "Hey David, can we have a little chat?" Lakini baadaye nabii Nathan akaja. And Nathan the prophet gets before the king at the risk of his own life. Na Nathan akaja kwa mfalme akihatarisha maisha yake. You just don't go before a king and tell him where he's wrong. Uwezi kwenda kwa mfalme ukimwambia alipokosea. Nathan says, "David," he gives him this whole story and he says, "It's you, David." Lakini akaja kwa akampa hadithi yote akamwambia ni wewe Daudi. And the good news is David repents. Na habari njema ni kwamba Daudi alitubu. But his repentance didn't bring Uriah back to life. Lakini kutubu kwake akumrudisha Uriah aliyepoteza maisha. The baby died, his repentance didn't bring the baby back to life. Mtoto alikufa lakini kutubu kwake akumrudisha mtoto. There are incredible consequences. Kuna madhara. When we step off the path. Tukitoka nje ya njia. Okay, now I want all of you to smile at me again real big. Nataka wote mtabasamu kidogo. And say this out loud. Na useme hili kwa sauti. In fact, let's all stand up. Wote tusimame. Say this out loud. Useme hili kwa sauti. I am a servant of the Most High God. Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye juu. His spirit lives within me. Roho yake uishi ndani yangu. I listen to his voice. Nasikia sauti yake. I will obey what I hear. Nitatii kila nikisikia. If I realize the hook is in my mouth, nikigundua ndoano iko kwenye kinywa changu, I will spit it out. Nitaitemba. I will repent. Nitatubu. And I will run away. Na nitakimbia. I won't dishonor my God. I will not dishonor my God. Nitamtii Mungu wangu. I won't dishonor my husband or wife. Nitamheshimu mke wangu na mume wangu. I won't dishonor my church and my congregation. Nitaheshimu kanisa langu. I will serve my king all the days of my life. Nitamtumikia mfalme wangu maisha yangu yote. Amen. Let's worship him for a minute. Amen. Tumwabudu kwanza. Hallelujah. Hallelujah. Now I want to say one more thing to you. Nataka niwaambie kitu kingine. And you know what it means when a preacher says one more thing? Unajua mhubiri anamaanisha nini anaposema jambo moja lingine? It means nothing. Haimaanishi chochote. That didn't translate, did it? Sorry. When a preacher says I'm going to finish, mhubiri anavyosema naenda kumaliza, it doesn't mean anything. Haimaanishi kitu chochote. That one didn't translate either. Okay, never mind. Oh well, it didn't go through. But let me say this. This is the last time I will get to address you.
Ndio namalizia ni malango ya mwisho kuongea na nyinyi. You wrote down many things in your books. Mna hizo notes kwenye madaftari yenu. Some of those things God was speaking to you and maybe you underlined them. Kuna mambo Mungu alikuwa anazungumza na wewe umeyapigia mstari. Your next step, hatua yako ya pili, is to seek the Lord about that thing and put it into practice. Ni kumtafuta Mungu juu ya hilo jambo alafu uendelee kulifanyia kazi. Do what God told you to do. Fanya yale ambayo Mungu amekwambia ufanye. And he will prosper and bless your life. Na atakufanikisha na kukubariki. Thank you so much. God bless you. Asante sana, Mungu awabariki. Jamani makofi tena kwa Bwana. Mess a hands of offering to our God. Naomba toketi. You may have a seat. Yesu ni mzuri. God is good. Hebu nisaidie kumpongeza jirani yako, mwambie hongera kwa kufika. Help me to congratulate your neighbor for coming. Kwa kweli mwitikio leo umekuwa mzuri sana. Today the congregation has expanded. Kabisa. Indeed. Napenda niwakaribishe tena wote katika siku yetu ya mwisho ya seminar. I would like to invite you in large at our last day of the conference. Seminar imekuwa nzuri, ni kama vile tunaanza. The seminar has been good, it's like we have started. Lakini ndio tunafika mwisho leo. But we are going to the end today. Naomba nikupe sasa ratiba ya kwenda kumalizia. Let me give you the schedule as we're going to end. Muda mfupi kutoka sasa tutakuwa na mapumziko ya dakika 15 tu. In short, after now we'll have a break for 15 minutes. Dakika 15 tu. For 15 minutes only. Utapata nafasi ya kwenda ofisi maalum, yani vyooni, utapata nafasi ya kujinyosha na kuweka tai vizuri, na kama kuna message ya kutuma nyumbani, kama kuna simu ya lazima, basi hizo dakika 15 tuzitumie vizuri. At this 15 minutes you'll have a time to go out, stretch your hands, you can move to the toilet if there's a message or phone call to make until we come back. Tutakaporudi sasa. As we'll be coming back, itakuwa ndio session ya mwisho kwa leo na kwa seminar yetu hapa. It will be the last session for today and for our conference. Mwalimu wetu kiongozi wa kongamano hili. The head, the main guest of this conference. Pastor Mike Campbell. Pastor Mike Campbell. Atarudi kwa ajili ya kipindi cha tatu na cha mwisho. He will come for the last session and the last one. Na atakapomaliza kufundisha. And when he will finish to teach, atafanya maombi kwa wale ambao wanataka kupokea mguso wa nguvu za Roho Mtakatifu. He will do the prayer intercession for those who will want to receive the touch of the Holy Spirit. Baada ya maombi na maombezi kwa wale wanaohitaji mtembeleo wa Roho Mtakatifu. After the prayer for those who want to be receive the Holy Spirit, tutaenda moja kwa moja kwenye ugawaji wa vyeti. We will go straight to get the giving of certificates. Tutasimama hapa mbele mgeni wetu rasmi Pastor Michael Campbell, mimi pamoja na askofu akiwepo makamu, tutasimama hapa mbele. So we will stand here at the front. I, Pastor Mike, and the vice bishop will be here. Majina yatasomwa ambayo yameshaandikwa kwenye vyeti. The name will be read for those who have been written and the certificates. Kwa hiyo utapita kwangu, nita kupa mkono, alafu tafika kwa mgeni wetu rasmi, atakukabidhi cheti. So you will come to me, I will give the hand, and then you go to the main speaker, he will give you the certificate. Wakati ukipokea cheti, watu wa picha, watu wa kamera, watakuwa kichukua picha yako na mgeni wetu rasmi. When you'll be receiving the certificate, the photographer will be taking the pictures together with our main speaker. Naomba nitoe mfano. Let me give the example. Yeye atakuwa nakupa cheti, kwa hiyo unakipokea kwa namna hii, unasimama kama ambavyo mimi nimesimama, unakielekezea kule kwenye maandishi ili mtu wa picha, mtu wa kamera aweze kukuchukua picha na aweze pia kuchukua yale maandishi ambayo yako kwenye cheti, na bila shaka kuna mkono utakuwa unashikana naye. Maana yeye atakuwa hana mic wakati huo, ila sisi wengine tutakuwa na mic. Kwa hiyo yeye atashikana na wewe mkono kwa haraka sana, ni tendo la haraka. Alafu picha inachukuliwa ya kwa ajili ya kumbukumbu, na ni still picture ambayo hata wewe unaweza kaipata baadaye. Kwa
Kwa hiyo naomba jambo lifanyike kwa haraka, maana tuko wengi na mhubiri atakuwa anahitaji kupeleka jambo kwa haraka ili apate kupumzika. Sio kama nimeeleweka vizuri. Eh, naomba ile zoezi tukilianza twende nalo kwa haraka. Naamini karibu wote tuliofika leo tutapata vyeti. I believe for all who have come today you will receive the certificate. Baada ya kila mmoja wetu kupata cheti kutoka kwa mgeni rasmi, tutapata picha ya pamoja. After for all of us being receiving the certificate, we'll have one picture together. Tutaangalia sasa kama ni humu ndani au tutapigia pale nje. Lakini tutajipanga vizuri ili kila mtu sura yake ionekane. Mgeni wetu atakuwa ameketi pamoja na wewe uliye na cheti chako, utasimama nacho na utakielekeza ule upande wa maandishi ili tuweze kuchukua picha ya pamoja na ya vyeti vyetu kwa tumevishikilia hivi kwa ajili ya kumbukumbu ya semina hii ya uongozi iliyofanyika hapa Songwe Mbeya. We'll have one picture together if it will be inside or outside, where the main speaker will be seated at the front and will be arranged so that the picture can be taken clearly for everyone to be seen. Kwa wale ambao wamekuja na simu na wangetaka wachukue picha, naomba utaratibu uwe vizuri ili hao watu wetu, maana hapa tunayo team maalum kutoka Magomeni media team, na hii baada yetu hivi inarushwa live duniani kote. Kwa hiyo wako hapa hivi tulivyo sasa, hii baada inatazamwa duniani kote. Kwa hiyo wana kamera pia, wao ndo watahusika sana kwenye kuchukua zile picha. Kwa hiyo niombe usipate shida hata kama una simu na hamna mtu wa kuchukua picha. Hizi picha zinazochukuliwa na hii timu kutoka Magomeni utazipata, zitakufikia. Nimeeleweka jamani? Ili tujaribu kwenda na ile zoezi kwa haraka na kusiwe na muingiliano, maana vinginevyo mtu anaweza kusema mimi nataka, kutatokea aina fulani ambayo itatuchelewesha na kufanya picha zisitoke vizuri. Kuhusu picha, msiwe na hofu. Tutatoa picha tena za still picture, kila mtu atakuwa nayo ya kuweka nyumbani, ya kuweka ofisini kwa ajili ya kumbukumbu ya shule hii ya uongozi 2024 hapa Songwe Mbeya. Nafikiri hiyo imekaa vizuri. Baada ya zoezi hilo sasa ndio tutaenda kwenye chakula cha mchana. After that program of taking picture, we will go to the lunch. Na ndio tutakuwa tunamaliza shughuli za hapa. Kesho tunaanza mkutano wa injili kule kwa askofu wetu Mwanjesia saa 10 jioni. And we'll be ending a program of here. Tomorrow we start in the crusade there at the Bishop Church. Kesho Jumamosi na Jumapili. There is Saturday and Sunday. Tumaliza na mkutano wa injili. We'll end with the gospel crusade. Alafu Jumatano, and on Wednesday, seminar ya uongozi kama hii inaanza Mbeya. The seminar of leadership is starting in Mbeya. Kama una njaa na unapenda kujifunza zaidi, mlango uko wazi. If you are hungry and ready to learn, the door is open. Amen. Amen. Basi hayo ndio yalikuwa matangazo muhimu kabla tujaenda mapumziko. This were important announcement before we go to break. Tuna dakika 15. We have 15 minutes. Naomba niwaruhusu watumishi wenzangu wa Mungu tuzitumie vizuri. Ukisikia huku uimbaji umeanza, maana yake tunatakiwa turudi ndani, tukae kwenye viti, tusikie somo la mwisho, tupokee vyeti, na yote yawe ni kwa utukufu wa Mungu wetu. Basi Mungu atubariki, uwe na mapumziko mazuri.